Jesus, baby Jesus. Ha, ha, ya, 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 ya. Good people, shaking kuwengi, gingingi, hamjambo. Baby Jesus song together. Baby Jesus, baby Jesus, I love you. Stop, stop. Thank you for singing. Clap for yourself. Today I want to talk about stealing. Yani kuiba. Ask your neighbor, umewahi iba? Louder. Children love their parents so much. Lakini wazazi, mbona mnatuibia? Semeni shindwe. Semeni riswa. Riswa. Can I ask you something? Yes. Niulize. Mtoto kwa kizungu si ni baby. Yes. Semeni baby. Baby. Na nguvu. Why do my mother call my father a baby? Sio ni kuiba jina ya mtoto. Semeni shinde. Semeni rishwa. Our lovely mothers, if you want to steal our name, bas ibeni ile ya Kiswahili, so that when dad comes home, usimwambie, hi baby. You tell him, sasa toto. Those who call big people babies, haki mnakosea watoto, hata baby Jesus. Semeni pole. Pole. Na nguvu. Pole. Good. Follow me on my YouTube channel, Super DA. Munipigeni makofi.